Gracias.
hizi na kutuhusu katika mamlaka na uweza tumefanya kazi tukamanaga tumejishusha mwongozo wako tukiisha na nafsi ya ndugu yetu ili tuweze kupokea na kuweza kuchukua vitu za kupeleka katika makazi yako. Tunakamanaga kuanzia huu kuta na kuendelea na uweze kuitawala, uweze kupata nasi, uweze kupata nasi, tunakamani sana katika nchi yote. Tuache mshirikiano kamilifu na kutoka mtume Oh,
Alafu itafuatiwa na hatua ya mapicha. Na kama tulivyosema bila kuchelewa, tutaikaribisha familia ya marehemu ili iweze kuja kutoa hotuba ya familia. Osuma maisha wa marehemu ya kila ntongwemo imashie eshende familia ibushie tunarikodi umuchungano watoa ajiri yo rikodi bechu msamani sana wa masimu wi rikodi tunarikodi onga umuchungo twa una ushisome utuba ya marehemu wete simu afunge msamani sana sana tatua ema wete simu afunge anku funga simu karibuni wana utuba. Mifuji, benu miwechi, naomba tuwe makini. Kana kwa jina la Yakobo Ferdinand, mtoto wa Rashidi Ferdinand, wa jamaa la Bazoba, nyumba ya Bene Mwala. Kwa jina maarufu, alikuwa kijulikana kwa jina la De Garage. Na Jane Malenga Amnazo, wajamaa la Balala Bashi Misee, nyumba ya Bashi Longo. Marehemu alizaliwa pa Burundi mnamo mwaka 1972. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa mke mmoja anayejulikana kwa jina la Neome Angela, wajamaa la Bashi Bilemba. Alizaa watoto 12, wanaume 5 na wanawake 7. Marehemu aliacha wajukuu 5 na wote ni wa kike. Elimu. Marehemu aliishia darasa la 6 la msingi kwenye shule la Epe Kakomba Babaraka Fizi. Kazi alizozifanya marehemu. Marehemu alikuwa fundi beskeli, mkulima, mwenyekiti wa timu ya mpira wa JEHD Sport. Kwa maana mingine, D-Sport. Vile vile, marehemu alikuwa cluster leader, tena katibu wa kijiji. Magonjwa. Marehemu alikuwa akiugulia wima, ikimaanisha alikuwa anatembea na huku ni mgonjwa. Alikuwa akisikia udhaifu wa mwili, maumivu ya tumbo, maumivu ya kifua pamoja na kiuno. Hali ilipozidi alipelekwa Nyamirao kwa ajili ya vipimo, vikabahanisha kwenye figo kuna matatizo. Tumbo kujaa gesi na ini kuongezeka au uvimbe kwenye ini. Baada ya hapo alienda hospitali kuu ya hapa kambini Nyarugusu. Alipita ku ekografi, kipimo kikaonesha tumbo linajaa gesi, uvimbe kwenye ini pamoja na estoma. Akapewa dawa ili atumie nyumbani. Alipokuwa akiendelea kutumia dawa, udhaifu ukawa umeongezeka. Ilipofika siku ya Jumatatu tarehe 15 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2024, na saa 3 usiku, hali ikabadilika. Akapelekwa hospitali. Ilipofika saa 3 za usiku, marehemu akahaga dunia. Jumla marehemu hapa duniani aliishi miaka 52. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Benu miwechi? Miwechi? Sawa, tashukuru nanga utuba ya tenda mwambakano. Ni utuba ishi e, vilaje, klase, zone. Na kwa miwechi? Male mwulombe Tunga nuti bogo Sawa Niki ni mo Ewele mbuka ya jende Nao nule mo tenda haa nule lombochi mbuka ya jende Tule nao kwechi wa mbucho na ito mbucho de garaje Uno de garaje Mwenge na bolombochi mboka ya jete Kwishi lobo kwa mlume Mwenge na bolombochi wa jete Sheta nivo Tatuna yao kutoko wache kwanza Binemo lola hano Batu wali maangatu Basaka mzone mbalimbali Chitutia kuseni Mboka mbalimbali Ile mangoma kile msawa ni uo de garaji ya kwa Kila umo Awa chiche Ishika biose bile biashile motumi Walu mbaka uli kwa teleche umu kena wakubula Na imana na ichuchulila mchungi na batu wa mbuka ya jete Sheta nivo ino binafsi ule motenda hana Nile changa tu mwingi na mboka ya jede Mashile mane mawa omamlume Digara ya shire Lakini Toko chii Mwashikariose Mwaju chulila mchungi na mboka ya jede Lomba kabuki samani ya digara ashi Itimile bose bana jamiru mboka ya jede Bibashike samani ya degaraji Tule namo ito tono mataka to kwa telichani Karibu sana Na mbiosi ni mwaita Avecha aelelewe Niki nipo Mbato wose bale hano basu mbila hano Sosho chetu Tachaikana Malenga metu tamaikana Na ibili kila mtu yale mutafakari ndiake Ichangara bile beke dia yungwa tafakari Lakino nipule nipo Pamoja tusito onda de garaji Ta ulushi onda de garaji ya de adeji Ulibashi emisao, mbilewe vya yungwa Ulibashi tende, mbilewe vya yungwa Lakini tu ni mwanda yu wachimu ito nivo Mboka ya jede Taishi tende, ilu mbalimbali na ya tende bundi ya de garaji Niki bama angawale hano, tabani historia ya ilola la de garaji. Lakini mbahazi ya batu bajede, pamoja tafana mabose. Uli ba, palumanya ilola la de garaji, na mpaki pelekea uli ya kilugu. Sasa, ulemu ito ambapo, ine, itelo mbochi, ambuka. Na tali ile tu mno mjede Mazingira matola mamale mno mkambia nyarugusu Hata kweto pia ya wesikaniri mguwa Bechu bose ya watu nilombochi ya mboka lakini tu nilombochi ya makanisa Na ilu ito tu kufungule yome sosa Wasange umu mtuali mulama Abuchwe Aule Abute A
Paul eliba mpaka ibuchi wa mochu labda tana vitu vya limu ichimula mdile inaweze kani biosi biaweze kani na edalo vya ulea mtu mbake mwala mwima ya vitu vya nalama bia avenu mbaka lwa biku ndi vituli mwala mambili biosi biaweze kani eneli mwesikitiki ana yo sana ya bengecheni sana umaisha maonelo mbochi etu de garage ashe de klasta ashe de katibu ashe de mshauri mboka ya jede hata umbo ya protokole ya mboka mboka au ibunde de garage ashe umutu wakulu lakini de garage ichi omano mazingira machi wa mai na yo uandelwa Becho atuwa kanisi. Eno ni ujumbe ni mchamani roche mwalo ose ulehano. Mandi umatu ula bini. Bukwacha mwa machana. Ele wakovu wano mwa mtu. Nachimba. Na bukwacha mwa mlome wa mtu. Ele wakovu hata ule machi wa mtu. Na bana kaza hika. Lakini ni musikitika sana. Ono ni ujumbo ni muhila wana bilo mpecho bilo mboche wama kanisa. Ono ni mfano le tosha tomi sheo kongo mboka ya mboko. Na mfano abili wahi waula mboka ya suwe mangobi. Wa mzee ulimuchu wa nyenyela wa bashi nji bashi masela. Anyenyela wile wa achi mangatu. Abili mametonde. Na abili nabana baso mena teolojia wabi wa pastere. Ono wako kenivula kanisa me ayiyata na tanga tolo na tanga. Deni tutuwa chaani. Ayiyela awa. Kaole ya mwisha kena ni mwono ono. Ayiyela tatukio bebechi. Tatukio. Lakelo kiko mwande walu chaanyeo. Yake elu ufolo chaanyeo. Na wiche mazigira mala manye nyela. Tabili wana tuwa tilicha. Enimu lita nebo. Becho eti mina mboja makanisa. Tuyungwe. Isonge cha imu vitu. Na kama mwono mtu tafa. Ichangana mitetekele alwelo vunga luli mluli. Kwele ombe leo kate. Ah, apani. Leo nisoke mwiko mwande ambaka ube. Mi alamula mambe ili. Taika na becho. Bele wakati. Tule mifano ikana sana. Hata nuka bimu tui eketo mimona hivyo. Shimu itabu kama metone. Samani. Mi. Hata ni mwotenda hano inane kanisa. Iye ni ibanu ya kiano, iye gizina apostoliki. Mbatu inane ba kambia nyalugusu ni lemo. Na kama ni lemo osecha lumbaka, umbe makuta mobe, ili umochu ni mwobu liwane na uishi ane ukane ube. Shina, eta ele alwa lubuga liki mnulube ni msamani. Kama nusuku mwobu mwocha wanea, mpa ete ina. Tale msaada ose ule. Bale mwacho na chama ikole mwako tu. Tabane bana eta lu bakalo mesha mte. Ili mto wa bobe wa bula sana uwanda na bitu maisha mambo iko na mte mapia. Na si eta libo mboka ya jede. Mboka ya jede to achiminya mtu wa mulo. Si motene mte mwe motene mwe. De garaja shile mtu wetu obo amlume sana. Nusu tatu ili nake. Tatu ike. Tomona mge bendi uimana mechi ya de garaja. Tule muya uli. Shile imane tani bo de garaja aloko. Haa. Nike sikio de garaja imana hano. Ate nabia kibino. Mwongo ebyo. Na hivyo mwikana mwuchange, na inosi ni changevi. Oo mwacho, mwacho na inwa. Yata na ndigarashi, ye. Mwini mwita ndigarashi awane tuwe. Ye, ndigarashi alo kwa tu, ndigarashi alo kwa. Tatuli sa ndigarashi ilo kilo ala wecho. Eske, tato wache kama ule luu. Ye, ule luu. Na uli kuwachi.
mtu analoa hata mia iomi lakini ya jambo natoka na hiyo amwa natoka chana na hiyo na ule mtuwe mlamu yubi hii muyungwa ni wene ni ae iwa mene kwa tena ya ruwa de garaji ashiwa ashiwa bile wakati wane waula ule luu na ule buluaji. Lakini kama umushile mtu tafakari uluwa mtu mleki wa washimoni walo kilale fulani inakua utoko usu anyulia mtu na ele bonde ya ulia mtu kama wama njimbele wakati wela ele bonde unu uluwachi unu wama mwana walo ki ulia ibonde yu imana ete ndena ulia mtu nike ule mwetu wabembe wa iba ichole ya wasa ngibili hano watu watene na mwe miyomo miyomo ine tuleka tutene miyomo data ule miyomo ya sona ya elongo yose ikone lakika wali mtumwa wabia nile odegara tutene miwe chitu benu watana na aposi pacho malimbo sowe sobia bobebe wole maanga sana obada ni chibi yonu mtu uwele wa shikia ulabda na bechwe timi na mboche wa kanisa tui anaya si sana apana tuwa mbunu bolema na bechwe menyewe mazingira metu watu na wa mbale mbale marasumi anya bechwe na kanisa umutuwa lame ya kisukuchose chila ama uchwe manyanibuni na ingila hatu metu es ngomu hiki wende wumu kidogo na ngomu hiki ubawe wa bingi bewe ulu wa shi watu lancha kwa kasa ni mwome upe ube hoto wa lakini utampuwa na ushi ikege eno mbaka lumo lusuku wa mwone wa shi chuki mba taliluya lusuku lumele ushi na kama ushi mwende wa mersene talenyemu de village alisema sisi tunaalikwa kuja kufanya ibada ya dharura ya mazishi. Ndio kwa maana kwa hotuba hatuna ile ambayo tutakuyasema lakini tunajiandaa tuko kufanya ibada na kusikiliza. Asante. Sawa, na sasa tunaingia katika hatua ya pili ya ratiba yetu ya mazishi ni hatua ya picha. Hivyo basi nawakaribisha wajomba mtu waje wapige picha ya kumbukumbu ya mwisho na marehemu. Karibuni wajomba. Familia ya Zoba. Joba kama ni Zoba. Baba Zoba. Zoba wajiandae watoto wa kike. Jiandae watoto wa marehemu. Ndugu zake wajiandae kwa picha. Oh!
Marafiki wa marehemu mnakaribishwa kwa kupiga picha. Marafiki wa marehemu mnahitajika kwa picha jamani. Na baada ya marafiki, kijiji kijiandae kwa picha. Na baada ya umoja tunaweza, timu ya mpira wa miguu Kalembelembe nao wajiandae kwa picha. Kalembelembe Sport, karibuni kwa picha. Na sasa tunahitimisha na picha ya kanisa. Kanisa karibu kwa picha. China ya abecha pata ya mwana na ya ntima wa maha abecha pungu wa malango mbumba wa isiniku seki wa wito mwami Yesu Kristo abecha wa ndumwa lunge ule abecha wakashi ulu cha wito abecha wa babasitu na abecha wito Ube ule abecha wa bali malumu. Abecha wa bali njiru kulu, pinga, tinde, nandika. Mungu ka ilo lenda chuma tata, tinda tulimbele, rube kushu. Ubanda na unu mwolo uyele echa, unu mbuchwa netu watu shikala. Kwa una, mbele ya biosi, tinda
tube na borombochi bobinti na wana ugoba malaika balinda batuchimbue babe yitungapo nabalalile bita ajitu ichuge ulia osi obakebo sasa tata olochewe olochewe ulubasha ubitu uba tubale ina obalembe ulubasha akutule nevyo twakanya lumbaka utungwe nila matenjile muone moebwa mulonde momona namutenje ebi ubukulu na ukangule batu unose mwalo hulea ino ino ituike chano na kila mtu ayatola himu ashiwike lo akumboka na atubilicheo aji yu unda pichirende tu eke ya manga tenela ina minu ditumo una uama ingisi na itama muskili situ tulipo una video amen. Amen. Ngoro Matayo iumi na emu ebanjo iumi na emu mchinji mabele na inane iyoja mabele na yenda mchoi kambuli liwo mutwe uli Yesu kile situ umone kuyone tosoma mfira mtumtuma wajikabe toye mutwe unile benubose balebo umakana na banye benwa na michiko na ine inamua biyolechi mabila yada kumbabino muyokee wanelu uli na muikile unile mumbaka ine na onda na ioya mwingi na ntema na benu imamona biyolecho biyenu mitimu kashirela mtu ni mfano wa Mungu. Kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja zambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja dhambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja dhambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja dhambi zake tulikubaliwa sote kwa neema yake Mungu bila kuhesabiwa kila moja dhambi zake Yeah.
Chapungu wa malango mbupe wa isidikulu nunge tuwa okanya masoka mtu etela kenda tuatula nabo na kusopete lo chos tata usuma tu anu toyo necho lakutwa nyetu wilambuka yetu wilambuka yetu tuwa biirwa ulya cheta tuwa uhuna wala bose kenda kabi a wabu mateleki ubaelele anu wa umaluno kenda atete elegunge nendu biyumbe na biyumbe Napakiba osa tata ubawe bomona mbakiba kwenye usuku mbakatiniche unge mwechi. Tuakanya mbakatuche nipo kwa baba malaika balinda po toile echa kuba mchuke neto na bo uba yitunga abu. Na iya ni yoto alosi. Ya mangabia chelela tendele ima mbile vitu muna u anwa. Mingi ya chelela tuwa mosikele sito tulimu unabidyo. Amen. Usiofu najua kazi. Kila kazi najua kabisa. Ametulia Bwana litoni. Wewe wachache huku ndani. Mimi nashuka. Wewe wachache. Wewe wachache. Wachache. Hapo hivi mtu unasikia? Hapo hivi hapo. Hapo hivi. Thank you.
Oh,
ni mfano wa Mungu. Mungu, Mungu wa milele. Ukitembea ujilinde, maisha ni ya muda. Aliumba wanadamu kwa mavumbi ya udongo. Hata wewe ulifanyaje utarudi udongo? Tokeni hapo. Ushe pawa ola. Bibi la tubisa ka bina buelwa bi. Tenda mbochwa ni to garage, urumwe kuwaitete. Twashikeo itete, itete. Luto uluto, naute ute, uluto. Ite naute ute. Na obim tema. Ambiwa kabe ebonde ebonde kabe mboka kabe nawale kungojeo bona uta bona utaru desiko gani bona kungojeo bona utaru desiko gani bona kungojeo vumele ya vumele ya mateso. Familia, familia. Oh, familia, familia. Sona magongo bona taru de tutaishi, tutaishi. Furaya umilele na tutaona bona. Viongozi wetu wasogea. Tutamwona Bwana. Tutamwona Bwana. Tutamwona Bwana. Tutamwona Bwana. Vumilia, vumilia. Mateso. Bwana. Amen. Zambi mufuki pesalo tolo. Amen. Zambi mufuki
peccato solo. Amen, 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 Thank you.